Oh, my greatest turn off kwa madem. Okay, demaogi. Unapata tu mazee dem ni asubuhi saa mbili lakini kwa matatu wananuka jasho mbaya sana. Like we ni demo, hebu cheki jaribu uoge. Jaribu uoge. Kuna mwingine nilikuwa naenda mali kubai ma smoky. And then u dem ana stretch hivi kunipatia change. Joma kwa hapa inanuka mafi mazee. Cheki dem, kawe ni dem mazee priority ya kwanza oga. Oga. Mazee oga tu ni muhimu. Ni muhimu. So mazee, my worst breakup experience. Jo hapa ndo kuna ngori. Jo nilikuanga na manzi fulani pale nyuma, you know, ukikuanga in love. So dem jo tulikuwa tumedate, tulikuwa tunafika almost 3 months. Mazee, relationship imeshika mbaya. Then udem anamua ananiambia ati anaenda kuona brother yake. And then I was like, okay, it's fine, nenda uone bro wako. So unashanga ule bro wako umemuintroduce aje all of a sudden. Then kiasi nakutana naye, napatana ule dem mazee ako na mask mbili. Namuuliza, rada, mbona uko na mask mbili? Aniambia sijui, moja ilikuwa kwa meza ya brother yangu, sijui nikukaendaje nikachukua mask. Akaniona fala. So bestangu ananiuliza, "Ude mama amekwambia boy amekutana naye, walikutana wapi?" Aniambia, "Ah, Misi ameniambia tu wamekutana naye kwa barabara." Mazee, kukuja kugundua kumbe ndo boy alikuwa naye asubuhi. So literally hiyo kitu iligulwa. Joy ikabidi ni main relationship mazee. The worst thing ni ati mimi nilikuwa loyal. Loche hiyo kitu hiyo ni umangadi sahi. So Joy hiyo ndo worst breakup. My celebrity crush, Keranta mazee. Keranta wanga amenimaliza. Keranta huko anga kwanza na sauti ingine fulani hapo. Hey, Keranta jo, Keranta huko anga umenimada. Huyo ndo my celebrity crush. Test fear ni kudedi kwa kao niko kwa bafu. Imagine tu asubuhi ulienda tu kuoga alafu ukadedi. Sasa wazee watu wanakuja wanakupata uko ndeve. Ngori mazee, hiyo ndo my greatest fear. Wala isiogopangi kitu ingine kushinda hiyo. Kudedi kama niko ndeve na niko kwa bafu. Oh, if I had magic, what would I change in girls? Mazi, if I had magic, jo ningetoa maringo wasichana uwanga nayo. Ningekuwa actually natembea tu na wakula tu na wanyandua tu wote. Ile ego au kuwa nayo sijui kusema, "Oh, I can't sijui someone like you, sijui nini nini." Ningekuwa mazi nimetoka hivyo nimemaliza mbaya.